Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Mambo vipi? Poa kabisa. Mechi imemalizika na tumeona timu yako Yanga Africa imeshinda bao mbili bila. Nini unachokizungumzia baada ya furaha hii? Kwanza nina furaha sana. Tumeonyesha watu ambao wameshiriki miaka minne hawajafika popote zaidi ya robo. Kwa hiyo na furaha sana tumefika nusu na Mungu akipenda tarehe 17 tunaenda kuchukua kuingia finali. Tunaenda away katika mechi ya kwanza ya finali. Tunarudi hapa ndo tunakabidhiwa paka kombe, tunaweka historia uwanja wa Benjamin Mkapa. Mama Samia lazima ahudhurie na mawaziri wake. Nimefurahi sana na kusema. Asante sana kwa jina lako. Naitwa Ali Asmani Ali Mgoni, maarufu kwa Ali Mgoni. Kazi wa Mbezi. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.